wakuru, fungue pande zote. Nione shida zao. Mama, mbona nakuona kama una tatizo la uzazi? Ni kweli kabisa mtaalam. Mimi na mke wangu tuna tatizo la uzazi. Ni muda mrefu sasa. Hivyo, tabii tuje kwako ili utupe msaada. Hilo ni tatizo dogo. Je, masharti nitakayowapa mtaweza kuyatimiza? Ndio mama, tuko tayari kwa sharti lolote. Nitawapatia dawa. Hiyo dawa nitakayowapa hautoitumia wewe na mume wako. Inapaswa wewe uende ukalale na kaka yako. Kaka yangu. Ah, mtaalamu. Hii inawezekanaje? Ndio. Bila hivyo siwezi kuwasaidia. Ah, mimi kama ni hili swala hakuna. Hapana kabisa. Mke wangu, naomba tuondoke. Lubanda, ufalme wetu, ufalme wa Lubanda. Chifu, umeniita, nimeitikia wito wako. Sawa. Nimekuita nataka nikuagize sehemu moja. Nipo hapa kwa ajili ya kusikiliza. Na sehemu yenyewe ni kwa Chifu Ngamba. Chifu Ngamba? Kuna nini? Kijana, sitaki kujua kuna nini. Mimi nimekuagiza. Kamwambie hivi. Chifu Sharutete anakuhitaji kule bondeni. Kwani kuna tatizo? Shida la vijana unapoagizwa wanaanza kuuliza maswali. Nimekuambia afikisha ujumbe wangu kwa Chifu Ngama. Mwambie Chifu Sharutete anakuhitaji bondeni. Sawa chifu, nitafanya hivyo. Acha niende. Sasa, Chifu Ngamba ndiye atanijua mimi nani. Mimi ndio Chifu Sharutete, atanijua tu. Lubanda, farume wetu, farume Lubanda. Chifu Ngamba, umeniita hapa. Samani pia kwa kuchelewa. Silinde. Naam. Mambo yanayoendelea katika Lubanda hii nayafahamu. Nimekusikia papara yako. Sasa nachokuomba, punguza papara. Punguza papara. Utakuja kupata jambo ambalo sio zuri katika maisha yako. Chifu Ngamba, kwani kipi nilicho kifanya? Labda uniambie nimefanya nini. Silinde, mbona nasikia kwamba kuna watu wananyongwa katika kijiji hiki kwa ajili yako ndio utakao utawala? Chifu Ngamba, unahisi ni nani aliyestahili kukaa kwenye kiti cha ufalme mpaka sasa? Anayestahili ni nani? Kwani wewe umfahamu mtawala aliyestahili katika kijiji? Umfahamu? Chifu Ngamba, baba yangu ndiye aliyestahili kuwa mfalme wa ufalme wa Lubanda. Lakini mkafanya mambo yenu akaugua kisha mkamkabidhi mdogo wake. Unafikiri hiyo sawa mimi nalifurahia? Sikiliza Silinde. Wakati ule babako alikuwa mgonjwa sana. Isingewezekana. Lakini pia wewe ulikuwa bado mdogo. Umri ulikuwa bado. Sasa haraka ya nini? Chifu Ngamba, nakuomba sana. Na unisikilize kwa makini. Unielewa vizuri? Nisikilize kwa makini. Umeniambia kwamba umri ulikuwa bado mdogo.
Hivi sasa tayari umri umesha tosha kuwa mfalme wa Lubanda. Ni kuombe pamoja na machifu wenzako mnikabidhi kiti changu cha ufalme wa Lubanda. La sivyo kitatokea jambo lingine zaidi kubwa kuliko hili. Lubanda, mfalme wetu, ufalme wa Lubanda. Mimi nakwenda. Nadhani mmekubaliana na masharti ya dawa yako. Ndio mtaalamu, tumekubaliana. Dawa hiyo utamwambia ajipake kabla ya kufanya tena. Memena, nimekuita hapa kukuuliza na kukuomba kuhusu swala la kupotea kwa mdogo wangu. Nilikuwa naomba nifahamu, kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu sana. Binti mfalme, ukweli kabisa mimi sijui kuhusu kupotea kwa binti mfalme mdogo. Alafu sikuwa anapotea, mimi nadhani sikuwepo. Na wote nilikuwa mnataarifa kuwa nimeenda nyumbani. Hata kama ulikuwa umeenda nyumbani, hivyo ninahitaji kufahamu. Wewe ni mtu wake wa karibu. Mbona kipindi unataka kuondoka nilikuona unaongea naye, na baada ya muda nikakuona tena unaongea na Shirinde? Nina wasiwasi sana juu ya hilo. Ni kweli niliongea naye. Lakini Shirinde mimi aliniita kuniuliza tu kuhusu kwenda nyumbani. Alikuwa ananiulizia hicho tu, na mimi nikamwambia ndo saizi najiandaa niondoke. Hapana, nina mashaka juu ya hili. Tafadhali naomba niambie ukweli. Binti mfalme, mimi sina ukweli mwingine zaidi ya huo. Unaamua kunidanganya? Hapana. Sawa, wewe nenda, lakini nikibaini ukweli, adhabu yake. Asante mwana wa mfalme, nashukuru leo umekuja kutusalimia nyumbani kwetu. Asante. Asante sana. Cindy, unajua siku ya kwanza ambapo mimi na wewe tumeweza kukutana kula ambako nilipokuwa kwa machungani, ukathubutu kuweza kuchukua mguu wangu na kutoa mwibo uliokuwa umenichoma. Nilitengeneza urafiki wa kudumu sana na wewe. Ndio siku ambayo mimi na wewe tulianza kudumisha urafiki. Ndio maana ninapokuja kwako, ninajua ninakuja kumuona rafiki kwa sababu natamani kujua anaendeleaje. Alafu mbona sauti yako leo imebadilika? Cindy, wewe ni miongoni mwa wanawake wachache sana wanaojua kujali. Nimetembea safari ya mbali mpaka nimefika hapa. Nimekutana na watu wengi. Hakuna hata mtu mmoja aliyetamani kuweza kuniambia pole kwa sauti yako kukwama. Ila ni wewe tu. Cindy. Pole. Alafu, nilikwambiaje kuhusu kutembea peke yako? Cindy. Siku zote mwanaume jasiri anajiamini. Mwanaume jasiri haogopi popote anapopita. Unaponiona nimeshika huu mkuki, basi jua ndo mlinzi kwangu.